Washikadau katika sekta ya utalii ya kaunti ndogo ya Malindi wameibua wasiwasi wao kuhusu ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wakati wa sherehe za hivi karibuni za kuadhimisha siku ya utalii duniani, waliripoti ongezeko la visa vya mashambulizi ya vijana wanaojihami kwa mapanga, wanaolenga watalii wakiwapora simu zao za mkononi na vitu vya thamani. Kulingana nao, matukio haya yamekithiri na yanaharibu sifa ya Malindi kama eneo salama kwa watalii, huku magenge hayo ikisemekana mara nyingi wanatumia bodaboda kutekeleza uhalifu. Kwa at a certain point, ukikuwa na wageni, unawaambia giza ikifika, usitoke without any means. Kwa sababu wengi wanakuuliza, is the place safe? Normally tulikuwa tukiambia wageni, it's very safe, you can walk till to the beach, you can have your meal at Masai Beach, you can go to town, you can take the bodaboda from the road. But now it's not possible. You cannot tell the tourists, even the local tourists, Kenyans. Unawambia, akicheck in tu unampa alert. Don't go out when it's dark without a bodaboda or without a tuk-tuk. So, how are vijana, being our own boys around here, and they know trend ya utalii? Wakati ya low season, hautawaona. Wakati sasa, utalii umeshika, basi utaona wamerudi. Wakivunja manyumba na wanatarget dili, masimu, malaptops, everything electronic. But where do they sell? Tumefuatilia, go down, niko Nairobi. Zikitoka hapo, Rwanda na Congo. Na imeenda hivyo. So, back to Panga boys, they have no mercy. So, ndivyo nilikuwa nauliza OCPD, allow us have no mercy on these boys. Na nitu vijana tutu.